Mafanikio ni pamoja na tataja kwa sasa manne: kuendelea kutoa huduma ya uhakika ya makazi kwa serikali na kwa watumishi wa umma, kwa kutoa huduma ya uhakika ya makazi ya nyumba. Hadi hivi sasa kuna nyumba 1622 ambazo tayari tumepangisha kwa watumishi wa umma. Lakini pia kuna nyumba 7700 ambazo hizo zimekuwa zikiuzwa, ambazo zimeuzwa kwa watumishi wa umma Tanzania bara. Ya pili ni kuongezeka kwa miradi mikubwa ya ubunifu, usanifu na usimamizi wa majengo ya serikali, ambapo TBA imefanya usanifu, ubunifu katika Ikulu ya Chamwino, lakini mji wa serikali. Na hii ni moja kati ya faida kwa serikali. Wakala zilianzishwa kupunguza gharama ambazo serikali ingeweza kuingia. Kwa wakala kufanya shughuli hizi, manake imepunguza gharama kubwa kwenye eneo la ushauri elekezi. Lakini pia kuhuisha sheria uanzishaji wa wakala wa majengo. Mabadiliko ya sheria hii ambayo yametokana na mabadiliko ambayo yamejitokeza toka wakala wa majengo ulivyoanzishwa, lakini pia tunatambua wakati wa uzinduzi wa nyumba pale Magomeni Kota, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba umefikia muda mwafaka sasa hivi kwa wakala wa majengo kujihusisha na kufanya kazi kwa pamoja na sekta binafsi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya tunayoyafanya tunaenda kwa kasi na kwa haraka zaidi. Lakini pia moja kati ya mafanikio ni kutengeneza fursa za ajira na kutoa mafunzo kwa vitendo. Katika miradi yote hii tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba katika kutengeneza fursa hizi, TBA imetengeneza ajira takriban 100,000 kwa vijana wenye ujuzi na wasio wa ujuzi katika kupitia miradi ambayo tumekuwa tukiitekeleza. Katika watu ambao ni wenye ujuzi kwenye wasanifu majengo, tumekuwa na zaidi ya 85 wabunifu majengo ambao tumekuwa tukiwashirikisha, wakadia majengo 67, wahandisi 76, mafundi wa kawaida 1500, vibarua 1080, walinzi 4000, mamalishe na babalishe katika saiti zetu huwa wanakuwepo 12,000. Lakini pia kumekuwa na wazabuni wa vifaa mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivitumia katika ujenzi, ambao ni takriban 2,027,000 2,027,000. Lakini katika kutekeleza miradi mikubwa na ya kimkakati, TBA imefanikiwa pia kujenga nyumba 644 kwa waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota, nyumba za makazi kwa ajili ya wataalamu kama nilivyokwisha sema katika kufua bwawa la kufua umeme. Lakini pia tumeendelea kusimamia na kukarabati majengo ya serikali. Mpaka hadi hivi sasa tunavyoongea, zaidi ya nyumba 3,437 zimekwisha karabatiwa. Lakini pia TBA pamoja na mengineyo, na hii tunaona kwamba ni moja kati ya mafanikio, ni kuendana na taratibu ambazo zimewekwa za usimamizi mzuri wa rasilimali fedha. Kwa hiyo TBA imezingatia na kuwepo kwenye mifumo mbalimbali ya kiserikali ambayo imeanzishwa, ambayo inasaidia kuziba mianya ya rushwa na kusaidia malipo kuweza kulipwa kwa haraka na ufanisi. Mifumo ambayo inajumuisha ulipaji wa mifumo ya ulipaji serikalini, MUSE, GEPG, DRMS, ambayo hii inasimamia watu wa milk, lakini pia na watu wa idara ya ushauri, lakini pia tupo kwenye TANEPS. Mwisho, sio kwa umuhimu, napenda kusema moja kati ya mafanikio ambayo pia tunapenda kuyasema ni utumiaji wa mitambo na teknolojia ya kisasa, ambapo TBA inatumia mitambo ya kisasa inayosaidia utekelezaji wa miradi na kuongeza ubora. Kwa kufanya hivyo pia ni inasaidia kupunguza gharama za ujenzi. Mitambo hiyo inajumuisha mitambo ya uchakataji wa zege, concrete batch plant,
kule Magomeni na hapa katika eneo la Nzuguni tuna mitambo ya aina hii, lakini pia tuna mitambo ya magari ya kusafirisha zege na tuna mitambo kwa ajili ya uchimbaji. Lakini pia tuna mitambo mingine kwa ajili ya upimaji wa maeneo mbalimbali.